Mtazamaji, licha ya serikali ya Rais William Samoei Ruto kupiga marufuku maandamano katika jiji la hapa Nairobi na maeneo mengine, vuguvugu la GNZ limetoa tangazo hatari kwa Rais William Samoei Ruto. Wakizungumza leo hii kupitia mtandao ule wa kijamii Twitter, vuguvugu hilo limewarai wenzao kujitokeza na wasiogope chochote kile, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Anajiri baada ya acting IG kutangaza kwamba ukosefu wa uongozi katika idara yao unasababisha kupata wakati mgumu kukabiliana na waandamanaji. Mtazamaji wangu, leo hii vuguvugu hilo lilikuwa limepanga kupatana katika uga mabustani la Uhuru Park hapa jijini Nairobi kwa minajili ya kuomboleza wenzao waliofariki katika maandamano ya hapo juzi. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Kumbuka vile vile vyombo vya habari vilipigwa marufuku dhidi ya kukava demonstrations. Kwa hiyo taifa letu la Kenya sasa hivi linakumbwa na msukosuko wa hapa na pale, lakini sisi tutakuwa hapa na kuhakikishia, tutakuletea taarifa moja kwa moja, usikwende mbali. Hii ni Eran Media.